Jina naitwa Robert Kariuki Gashifi. Tumefurahia sana kuona venye Ruto amechagua Rigathe kama deputy wake. Manake, tunashidaga tukisema, hii chama cha UDA ni chama ya Wakarejin. Sasa hii sasa mmeona, Wakenya naona mmeona. Hii chama ni chama ya Karejins. Mnajua vizuri sana, Rigathe ni mtoto wa Moi. Sasa hii sasa amechaguliwa kama deputy. Moi ni mkare, Ruto ni mkare. Ni nini ingine tuko nayo hapo? Chama ni cha mkare, Ruto ni mkare, Rigathe ni mkare. So chama cha UDA si chama ya Wakenya wote, ni chama cha wakare. Tuseme hivi, Uhuru anashidaga akituambia tuingie ile chama inabeba mwananchi wote wa kawaida. Ile chama itasimamia mwananchi wa kawaida kama Mkenya. Chama cha Azimio, tafadhali na waomba, sikizeni raisi vizuri. Rais Uhuru amesema na amewaambia ile mahali atawaacha, atawaacha mahali hamwezi sumbuka. Munaona Azimio imebeba kabila zote 43. Tafadhali na waomba, ingieni Azimio. Manake hii chama cha UDA itabaki kuwa opposition, na mmeona sasa. Sasa ni wakati wa kuenda mahali Uhuru ametuambia. Tafadhali watu wa Central, msiangushe Uhuru. Twendeni ile chama inabeba mwananchi wa kawaida wote. Kutoka mwananchi wa chini baka wa juu. Rigathe alikuwa DO. Na hata mkiangalia kwa mitambo, mnajua tu ile vita ilikuwa 1992, ni nani alichochea, ni nani alipiga wa Kikuyu, ni nani alikuwa katika hizo nyafadhi za kupiga wa Kikuyu saa zile wanajaribu kuondolewa huko. Munaelewa, hiyo ni history iko katika public domain na kila mtu anaijua vizuri sana. Lakini tuseme hivi, huu mtu yenyewe anasemekana ametoka kwa mlima, lakini tuangalie roots zake zimetoka wapi. Roots zake ni za huko, yeye ni wa huko.